najaribu kuomba usaidizi ya kijana yangu. Mtu akiniona hivi anaweza fikiria niko kwa raha. Mr. Speaker, siko kwa raha. Na kuna vitu zingine, hata ukiwa kwa ugumu. Speaker, mimi nasimamanga hapa, na bado nasimama hapa kushukuru watu wa bunge la mwananchi. Venye mwenzangu amesema hapa nyuma, mtoto wangu ni mgonjwa. I think sasa amemaliza miezi mbili na wiki moja kule Kenyatta. Na kijana wangu ametisjajiwa kwa kizungu, amesijajiwa. Amesijajiwa. Kenyatta Hospital. Na huyu kijana wangu Bili, wakati alijisichajiwa, bili likuwa 250. Amemaliza wiki huko. Sijui saa hii, pesa imefika pesa ngapi. Siwezi sema amount saa hii. Wamegwamilia mtoto. Nikiongea hivi watu wengine wanafikiria ni mzaa. Kijana wangu amegwamiliwa Kenyatta. Nimejaribu simu za watu wa Azimio. Babu peke yake ndiye anashika simu yangu. Yo ndo kusema ukweli. Babu Owino peke yake ndiye anashika simu yangu. Na mimi na mahali imefika. Hata ufaranya chukua. Bwana. Mwache, unajua zile mimi nyaka. Na mimi naongea nataka usaidizi bado unaniongelea venye unataka. Hata kesho itakuwa. So Mr. Speaker. Mimi kama Nuru Okanga. Mahali imefika, Mr. Speaker, saa zingine nimeona mambo yenye sijaiona. Na mimi nataka kurequest. Na najua hii ni kirequest. Nitapata usaidizi pengine haraka iwezekanavyo. Nataka kurequest si Yesu mmoja hapa Kenya ambaye alisimama na Ruto saa zile alikuwa ICC. Ile kesi ya 2007. Huyu siyesi yu wakati alikuwa lawyer. Anaitwa Professor Kindiki. Naomba Kindiki. Mahali huko. Venye ulisimama na Ruto. Na hiyo wakati ya huku wana kitu. Naomba Kindiki anitolee huyo mtoto Kenyatta. Kwa sababu Mr. Speaker. Watu wa Azimio hakuna mtu anashika simu yangu. Mtoto wangu, nimesema babu ndiye anashika simu yangu. Kwa watu wote wa Azimio. Nipigie nichukue saa hii, mimi ni wa Azimio. Wewe una kitu. Mr. Speaker, naomba Professor Kindiki mahali alipo. Kama anaweza nisaidia huyu kijana wangu, nimtoe Kenyatta nikuwe na yeye kwa nyumba. Kwa sababu gani Mr. Speaker naomba hiyo usaidizi? Huyo mtoto wakati amesijajiwa, amefutwa kwa kompyuta kule Kenyatta. Akiendelea kukaa hapo na hofia, kuna magonjwa mengine inaweza pata huyo mtoto. Tena arudishwe kwa kitanda. Ambapo itakuwa mzuri. Mimi kama Nuru Okanga, nikuwa kwa hii bunge. Na request, hiyo ni ombi yangu kwa Professor Kindiki. Kama babu wina aliniandikia ile barua inaitwa nini? Waliniambia out of 250,000, nikuwa na 125. Mr. Speaker, mimi mwenyewe nilienda nyumbani nikauza ngombe ngapi? Nikakuja hapa Nairobi na 50,000. Nilienda Kenyatta na 50. Hiyo pesa nimekula kula imebaki 30. Kwa sababu Mr. Speaker, nitafanya aje? Mr. Speaker, sijakula hiyo pesa kwa matumizi mabaya. Kila wakati tutafika tulia. Tulieni kidogo. Kula hiyo pesa kutumia kwa mambo yangu. Kila siku huyo mtoto inafaa nimubaiye chakula. Kwa sababu chakula ya huko venye ametoa kwa kompyuta, venye ametoka kwa system ya huko, anapata ugumu wa kupewa chakula. So Nuru umetumia. So nimetumia hiyo pesa, sijakula. Nimetumia hiyo pesa kubaiya huyo mtoto chakula na mwenye anakaa huko Kenyatta kumitumia matumizi. 1,000, 2,000, 3,000, 500. So Mr. Speaker, naona ikiendelea hivyo, huyu mtoto itafika mahali wanidai bili ya
1 million. Na Mr. Speaker, kama 250 menishinda, 1 million nitafikisha kwe. So Mr. Speaker, mimi naomba kwa heshima, kwa ishara, Professor Kindiki mahali alipo, kama siyesu wa maskari. Interior Cabinet, thank you fellow members. Interior Cabinet, Mr. Professor Kindiki, naomba usaidizi wako, huyu kijana yangu atoko hospitali, nijisikie niko na kijana yangu kwa nyumba, na hata nikivaa mzuri, pia roho yangu ikuwe mzuri. Kuliko nimevaa juu na roho yangu ndani imechafuka, kwa sababu yo kijana ananiumiza roho, amepona na amegwama Kinyata. Na mimi nikimalizia speaker, nataka tu niendelee kushukuru Babu Owino kwa ile kazi mzuri amenifanyia kwa huyo mtoto. Kama sio Babu Owino, huyo mtoto angekuwa marehemu. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Tangu nipeleke huyo mtoto Kinyata, pesa ya dawa Babu Owino alikuwa anaweka. Hata kuna wakati Makarena alienda Kinyata, pia Makarena akanibaia dawa chupa mbili, 30,000. Chupa moja 15k, nyingine 15k. So Makarena na Babu Owino na bunge la mwananchi lilinichangia 52,000. Na pia Kanyari, Prophet Kanyari, akanipea 10,000. Hiyo ni support, lazima niseme. Kanyari alinipea 10,000. So, Baba Raila Odinga alinitumianga 8,000. So, mimi naendelea tu kushukuru wale watu ambao wamenisupport. Wenye Nuru Okanga amefanya nini? Ameongea. Amehesabu wale watu wenye alifanya nini? Alimsaidia. I think mimi nimesikia ni watu wangapi? Waine. Bunge la wananchi Jakaranda, Pastor Kanyari, Babu Owino na 8,000. So, Makarena amehesabu. So, venye amesema, unajua kuna vitu zingine tunaweka jokes, inafaa tusiweke jokes. Kitu ya ugonjwa. Ugonjwa. Sikia mwingine anasema tu uji ni freak lakini. So, tunaongea mambo ya ugonjwa, Mr. Speaker. So, oh, sio tujasema watu Azimio ni wabaya. Unaona? Tumina na kama ni kidogo kidogo. Tutoe mtoto ndani bwana. Tumejaribu sika sisi watu wa bunge la nje ya Jakaranda. Kama sisi ni hasola. Na tulisanya around 60,000 hapa. Sisi ni hasola, Mr. Speaker. Na hiyo 10 10 10 10 hadi kafika 60,000. Na juzi nimesikia wengine wanasema wako na sijui ni 7 billion. 3 billion, 2 point something billion. Na mtu ya Nura inatakana 200,000. So Nura ame request kwa Kindiki. So Kindiki mahali yako, usiona tumewacha wote, tumekuja kwako na sababu. Kindiki tumekuja kwako na sababu. Baadaye mimi kwa upande mmoja na support Kindiki kidogo. Unajua Kindiki alisimama na Uhuru na Ruto wakiwa Hague. Hey, wakafanya nini? Wakatoka. Pia Kindiki juzi ameongea na majenzi. Kindiki aliongea na majenzi. Hawakuenda maandamano. Maandamano ikafanya nini? Ikaisha. Kuongea tu. Aliongea na majenzi. Aliongea aje? Hiyo sauti yake ndogo. Majenzi wakasikia. Majenzi wakasikia. Mr. Speaker, hiyo sio matusi. So, Kindiki, saidia Nuru Okanga Maloba. Amelia. Hakuna mtu amemsaidia. So, ukiwa tumefika kwako, tumefika kwa kona. So, tunaomba tu, siku mbili ama siku tatu, tuone kitu. Baya kwa wengine pia sahia tu hakuna UDA, hakuna Azimio. Kama huko UDA tumia Nuru yako. Kama huko Azimio tumia Nuru yako. Lakini Kindiki hapo narudi.